sawa. Ya kwanza nataka nishukuru Mungu kwa kutufikisha tuko salama. COVID test ilikuja negative kwa both volleyball and the rugby men. Nataka tushukuru Mungu sana. Mazoezi ya leo si vizuri sana kwa sababu ya jet lag. Unaelewa hiyo travel like 3 days sio rahisi vile, but nashukuru team wametrain poa. Tunangoja mazoezi ya saa 8 tuone vile itakuwa. And then watu wa Kurume wametu welcome vizuri, tunashukuru Mungu. Tunasemanga Kurume is our second home. Hii ni mara ya pili tumerudi, nataka tuwashukuru kwa kutukaribisha. Hata tuko na Mkenya, Japanese Mkenya anajiita Wanjiku. Wanjiru, Wanjiku, Wanjiku. Ya huku tunakula ugali. So tuko sawa, tuko na ugali, tuko na nini. So tuna wait ile siku ya championship. Hatutawa disappoint, tutafanya vizuri. Asanteni. Captain, wewe ni mtu mzoefu, umecheza kwa miaka mingi na hii timu. Unalinganisha aje hii timu ambayo mko nayo leo na the last national teams ambazo umekuwa ukicheza na? Mi kulingana na hii timu na zile timu tumekuwa nikicheza naye na shani kitambo, hii timu iko poa kwa sababu tuko a mix up of the young players and the senior players. And then mazoezi imekuwa mzuri, tumepata coaches from Brazil, wametusaidia sana. Hata selection ya team haikuwa ati kwa sababu unataka kula fulani. Ilikuwa nini, kuna machine tunatumia, so inafanya everything kwa rahisi kwa coaches kumake nini selection ya team. So kama mtu aliachwa, si kwa sababu ati sijui na kula fulani. Ni hiyo machine ndio inaonyesha kila kitu. Na coaches wetu walikuwa na time poa ya kuselect team. Like we have the young players like Ekaru, we have Doreen, we have Pamela, we have Chumba, and the senior most were sure and me, and also Edith Wisa. Na mwisho ungesemaje kuhusu mchango wa ama kocha kutoka Brazil wa FIVB? Ya kulingana na ile nini, hawa coaches kutoka Brazil wametusaidia sana mazoezi yetu. Hata coaches wetu I think wamelearn something from them. Na ile kitu tunangeomba government, kuna zile machines wanatumia, isiko tu voli pepeke yake tumetumia, but wanarudi nazo, hatu hata tuachia. So tungeomba, kama kuna mtu wa government hapa, wa inquire ni nini tulikuwa tunatumia, then they can buy for the nini even wakimbiaji, watu wa rugby, volleyball, football, ndio tujue. Kwa sababu kuna time, coaches from different clubs wana complain kwa nini player wangu hajachukuliwa kwa sababu sijui coach anatoka place fulani, hapana. Hizo machine ndio itatusaidia. Then about coaches, takana kama coach ameselected for the national team, just coach ako for the national team, not like a club and the national team. Then up your contact na government. Yeah. Asante na kila laheri. Karibu.